Mambo ya sukari. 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 Sasa sisi tumesema mambo ya ufisadi mpaka yangaliwe ni watu ambao wanahusika. Lakini wezi hawezi kwenda kushika wezi wengine. Mambo ya shakahola. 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 Tulisema tuliona bwana Makenzi katika ikulu. Walikuwa naomba pamoja. Shakahola ni State House Annex. Wale hawezi kufanya uchunguzi ya Shakahola. Ndiyo niwambia wana Ruto, wewe koma kabisa, huna uwezo wa kuunda tume ya kufanya uchunguzi, wewe ni mshukiwa. Na bwana Gachoka, bwana Gachagua, ni mshukiwa na mtu. Hao wote hawezi kufanya uchunguzi. Mimi nilienda Shakahola nikazuiliwa kuingia pale. Kwa sababu gani? Maneno wanajua mimi nitaona ukweli huko. Sivyo? Kwa hiyo sisi tunasema wa Kenya sasa wamechoka. Miezi 8 peke yake imetosha. Punda imechoka. Punda imechoka. Tunataka mabadiliko.